48 za kusherekea. Na saa 48. Kesho saa 4 kamili asubuhi. Ndio. Shughuli hiyo inaanza. Mageti yanafunguliwa kwa Mkapa. Lakini mageti yakifunguliwa sasa. Huku mjini huku. Chopa maalum, unajua ubingwa safari hauji tu. Haubebwi tu yani. Chopa maalum kutoka town ya. Nye mchapa naga chopa kitenge nye. Eto hawe. Mili ingia hapa na chopa. Sema Nsuri Diamond Platinum. Alinishusha hapa na chopa. Sasa wei anga kimkubwa wala isusikira mke na chopa. Kesho chopa maalum. Yanga Africans kombe letu itakuwa mule ndani. Bana hili kombe itazunguka, itafanya parade ya anga. Unajua tulivuanza msimu tulikuwa tunaomba dua zinakwenda wapi? Sijuu juu ndio ndio ndio. Kwao tunataka wale kuwa juu mbinguni na wao wasikie. Awasikie kwa mbwana. Ndio kuwa naomba majibu. Majibu. Kwa hiyo kuna parade juu kesho lazungukia mara. Juu hilo la juu. Kuna parade la juu ya anga. Kina Mikaeli huko nani sijui. Watakuwa na sisi tutu. Mbingu upo ndani. Alafu kuna ile parade la chini ya ardhini. Yule anakuja kukwambia. Utoja eh. Kwa hili linapita juu. Juu eh ndio. Tunataka tuzunguke Dar es Salaam yote. Kuanzia saa 4 asubuhi tunapita watu wanaona ujumbe wangu wanaona mwaji ya kesho sasa nchi inasimama kesho tukapata taarifa kwamba kuna watu wamekimbia mji wa Dar es Salaam wameelekea Arusha tumesikia na mimi imenishtua tangaza mimi kiukweli na mimi hiyo imenishtua hii taarifa tumetangaza tutakuwa na parade la juu kuzunguka tukapata taarifa kuna watu wamekimbia Arusha tukampigia simu rubani hem tuambie hii chopa hii kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha ni tumia muda gani? Akatuambia ni sali moja. Tukawa ni sali moja? Ni rasmi. Mtangaza ni rasmi. Chopa baada ya kuimaliza Dar es Salaam. Saa 7:00 saa 8:00 wakati wanatoka hotelini kule wanakwenda uwanjani. Chopa itakuwa Arusha kule. Na ikifika Arusha hataki sisi mai wetu wateseke. Yaani atuangalie hivi. Tupate shida kumfanyia massage shingo usiku. Chopa itashua kimo cha mbuzi. Wewe bwana wewe. Yaani watatazamana na kombe hili. Kuliona wataliona. Ulishika sasa. Ndio mtihani ulipo. Chopa inashuka. Kimo cha mbuzi watatazama kombe pale, afu itainuka juu, itarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam ikirudi inakuja kushuka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani ile majira mechi takaribia kuanza, hiyo kombe letu linashuka benchi. Chopa inashukia pale, sio nje, ndani mule Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wana Yanga ambao wataingia kesho Benjamin Mkapa, jukumu letu kubwa ni kulipokea kombe letu. Tunapokea mali wetu, anakuja kutulia. Bungi inaanza. Bungi ikianza inapigwa, tunatafuta goli 10 sasa hapo. Ndio. Tukishazipata inshallah. Watu waambia Tabora kama nataka kushinda nyie andaeni mbili au goli 11. Sasa tunafika hapo nitaka. Cheta goli 10 tu. Bungi kisha tunakuja kukabidhiwa kombe letu. Ndio. Tunaye mgeni rasmi ambaye atakuja kumtangaza siku ya leo baadaye kidogo. Baadaye. Kiongozi mkubwa. Kiongozi mkubwa. Unajua hawa Yanga sio kwa surprise kesho bwana. Kualika kiongozi mkubwa alafu ukampigisha picha ya lineup. Yaani kusinyekaa unapigisha picha kiongozi mkubwa. Sisi Yanga mara ya mwisho kutana na kiongozi mkubwa wa nchi tulimkabidhi medali. Medali Confederation. Ndio. Hii ya kwako. Ndio. Eh, wewe unalia kiongozi mkubwa unampigisha picha ya lineup au una zawadi? Basi ulitumwa ukampa jezi. Ya nini? Sisi tuna medali, tuna kombe. Makombe. Tutangaza mgeni rasmi. Ambaye naye atakuja kulishika lile kombe la wananchi na atavaa medali. Ibada wewe. Baada ya hapo sasa. Na ipo taarifa huyo mgeni rasmi nimepata taarifa anaenda naye kuvaa jezi ya 30 hapa namba 30 hapa. Yaani makombe 30. Sisi tuna kitenge. Wewe nani? Na kitenge tofauti yake na waandishi wengine. Kitenge anaiona kesho. Nimechungulia nikasema hapa kwa vivyoote naye lazima aivae ile ya 30 kuichagiza ile. Kwa hiyo baada na wakati huo sasa Chopa anaiona ndio inarudi kutoka Arusha hiyo. Kabisa. Chopa itakuwa inarudi kutoka Arusha unajua? Itoka Arusha. Inarudi pale Dar es Salaam. Inatua ndani mimi. Anaiona na kiongozi anaambia bwana unaona mambo haya kutoka Arusha hiyo. Inarudi hiyo. Eh bwana. Mechi kishaisha tuchakabidhiwa ubingo wetu. Kawaida tunaendaga nyumbani. Sasa hapa ndiko ambako sisi tumewaambia wanachama wetu. Ndio. Ukiondoa kesho asubuhi
kama ni mke muage mumeo kwamba utarudi Jumapili usiku unakwenda kwenye sala 48 za ubingwa wa Yanga. Umu tu. Kama wewe ni mume unamuaga mkeo. Wewe bwana wewe. Kwa asubuhi ni tiketi yako, mswaki, dawa meno ile, mafuta na kitana. Usisahau mafuta. Bwana muhimu. Eh, kwa sababu wewe unaenda kwa sherehe bwana. Lazima wakati mwingine mafuta kidogo yanaisha. Ndio hivi. Umu tu. Sports Arena.